Ulaya inataka kuigawanya Urusi katika sehemu na kunyakua rasilimali zake za nishati, wakati Ukraine ni chachu kwa madhumuni hayo. Rais wa Republika Srpska au chanzo cha Bosnia na Herzegovina Milorad Dodik amesema hayo, ambako amesema ya kuwa kwa kweli Ukraine ilijitegemea tu kwa sababu ya ujinga wa Urusi wakati huo, wakati umoja wa Kisovieti ulipoanguka. Wakati huo pia, hata hivyo, malengo ya Ulaya ambayo kwa karne nyingi imekuwa ikijitahidi kuelekea mashariki na kuchukua miliki ya Urusi tayari yalionekana. Ili kufanya hivyo inahitaji kugawanya Urusi katika sehemu kadhaa, ambapo Ulaya pia inataka kukamata nishati ya nchi na rasilimali za madini katika nchi hiyo. Pengine uongozi wa Urusi na wakati huo ambao ulitoa Crimea haukutambua bado na ulikuwa na sitofahamu, lakini sasa ni wazi ya kwamba hali hiyo ya mseto haiwezi kufanya kazi, Dodik alisema, akiongeza kuwa kila kitu kilichotokea katika eneo la Yugoslavia ya zamani wakati wa mgawanyiko wake ilikuwa tu maandalizi ya kile kinachotokea leo, lakini hata hivyo watu wengi walitambua wazi kinachoendelea. Rais wa Republika Srpska aliongeza ya kuwa malengo ambayo Urusi imejiwekea nchini Ukraine lazima yatimizwe. Sijui ni nini kitatokea kwa Ukraine. Hata hivyo, ninaweza kusema kwa hakika ya kwamba malengo ambayo uongozi wa Urusi umejiwekea lazima yatimizwe. Hiyo inatumika kwa maeneo, uondoaji wa kijeshi na uasi kote Ukraine, Dodik alisema, akikazia hayo katika mahojiano na shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Urusi pia imetangaza mada za mazungumzo hapo kesho huko nchini Uturuki, ambako taarifa hii imeripotiwa ya kwamba Urusi inataka kujadili suluhu endelevu na Kiev wakati wa mazungumzo yajayo, yani siku ya kesho, inawezekana huko Istanbul, ikiwa ni pamoja na kutambuliwa kwa maeneo yaliyokuwa ya Ukraine kama sehemu muhimu ya Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje anayefahamika kama Sergei Ryabkov ameweza kudokeza hayo. Mwanadiplomasia huyo mkuu alizungumza na wanahabari kuhusu mkutano uliopendekezwa Jumanne, akieleza kuwa masuala ambayo Moscow ingezua ni sawa iliyokuwa nayo hapo awali na kwa kiasi kikubwa yanahusu malengo ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wamekuwa kwenye ajenda wakati wote jinsi ya kuhakikisha suluhu ya kutegemewa na endelevu, na hali ya kwanza kabisa kwa kushughulikia mizizi hasa mzozo huo, kutatua masuala yanayohusiana na kukanushwa kwa utawala wa Kiev, kuhakikisha kutambuliwa kwa hali halisi ambayo imeendelea hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kuingia kwa maeneo mapya huko nchini Urusi, Ryabkov amenukuliwa hivyo. Naibu waziri huyo inaonekana alikuwa anarejelea mikoa ya Kherson, Zaporizhia pamoja na Jamhuri ya Watu wa Donetsk na huko Lugansk, ambazo zilijumuishwa huko nchini Urusi mwishoni kabisa mwa mwaka 2022 kufuatia msururu wa kura za maoni. Baada ya mapinduzi ya Maidan ya mwaka 2014 huko mjini Kiev, Crimea pia iliamua kujitenga na Ukraine na kujiunga na Urusi kupitia kura ya maoni ya muda mfupi baadaye. Mwanadiplomasia huyo mkuu alijiepusha kufanya ubashiri wowote kuhusu matokeo yanayoweza kutokea ya mazungumzo yaliyopendekezwa hapo kesho, lakini alikazia kwamba Moscow imejitolea kufanya mazungumzo kwa uzito na wajibikaji. Ni mapema kufanya utabiri wowote. Swali linapaswa kushughulikiwa kwa wafadhili wa serikali ya Kiev na Kiev yenyewe. Je, wako tayari kujadiliana? Tuna hisia kali kwamba kwa mbinu ya sasa takwimu hizi zinaweza kutambuliwa kwa kutokuwa na uwezo wa kujadili, Ryabkov alisema hivyo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amejitolea kurejea mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine, ambapo alikazia kwamba mchakato wa suluhu lazima uanze kwa mazungumzo na kwamba mazungumzo yanaweza hatimaye kusababisha aina fulani ya mapatano mapya na usitishaji vita mpya baina mwa nchi hizo. Ofa hiyo imepokea maoni tofauti kutoka kwa Kiev na waungaji mkono wake hasa Ulaya, ambao waliendelea kusema ya kwamba mazungumzo lazima yatanguliwe na angalau makubaliano ya siku 30.
Pendekezo hilo hata hivyo liliweza kuungwa mkono na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye alitaka Kyiv mara moja kukubali, na kufuatia kauli za Trump, Ukraine ilibadilisha msimamo wake na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky akatangaza utayari wake wa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambako pia siku ya Jumanne msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov alikataa kutoa maoni yake kuhusu matarajio ya ushiriki wa kibinafsi wa Putin, akithibitisha tu ya kwamba wajumbe wa Urusi watasubiri upande wa Ukraine huko mjini Istanbul siku Alhamisi wiki hii.